Zonge. Imara. Mtabiri. Huo mguu wako unaonekana ni mguu wa safari. Na unavyoonekana hauko sawa kabisa. Pia naona kama una matatizo. Kwa maana sio leo tu. Nimeanza kufuatilia muda mrefu sana na nashindwa kukuelewa kabisa. Kitego. Unahitaji nini kutoka kwangu? Ama ni kitu gani ambacho wewe haukijui kutoka kwangu? Na kama unahitaji kunipeleleza zaidi, basi endelea kunipeleleza. Lakini nikuambie kitu. Hamna kitu chochote ambacho ukijui kutoka kwangu. Sasa, kama umeshindwa kazi ya kufanya, ama umeshindwa kazi ambayo mama amekupatia kuifanya, basi naomba ukamwambie kuwa kazi ulionipa kuifanya basi siwezi. Naomba unipatie kazi nyingine ambayo mimi itanifaa. Mtabiri, wewe ni mtumishi katika imaya na mimi ndio mwana imaya mwenyewe. Kwa hiyo kila kinachokukuta unapaswa tushirikishe sisi ili tujue tunakusaidiaje. Sasa, naomba utege masikio yako vizuri ili uweze kusikia nitakachokizungumza hapa. Siku zote wahenga wanasema, mficha maradhi kifo humumbua. Na ukimuona mwenzio analia wakati wa kunyolewa, basi jiandae wewe ambao ulio bado nywele zako kuzitia maji ama kuzichana vizuri, ili ikifika zamu yako usilie kama yeye anavolia wakati ananyolewa. Ina maana mimi nakosea kumuuliza mtabiri juu ya hali yake au juu ya matatizo yake aliyomkuta? Alafu eti ananipa viswahili vyake, sijui vitendawili, sijui vinahau. Eti yo, ukiona mwenzako ananyolewa, sijui utie maji, sijui utie nywele maji. Kwa hiyo, aona mimi nina shida ya kunyolewa, eh? Nishakumbuka kitu. Ngoja nimfuatilie mtabiri. Mimi nahisi huyu ndio muuaji mwenyewe. Kwa sababu siku hizi zilizopita hapa na hata siku zinazoendelea, sielewi na simuelewi yeye kiujumla. Wani fuatilie. Naweza nikapata umbea wa kulalia. Maana hapa nilipo sina hata umbea, nimeishiwa. Nipo kapuku. Wani fuatilie. Kimbo, tumechelewa. Na muaji amefanikiwa kufanya agizo lake lingine la kutoa kafara. Na nilichokishuhudia pale ni damu tu, sikuweza kuona hata mwili. Na huyu muaji ametugundua uwezo wetu. Na uwezo anotumia wa sasa tofauti na wa zamani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini waangalifu. Kwani huyu muaji si yule tulomzoea kutokea mwanzo. Tunaweza tukaenda.
Kimbo, mbona leo umebadilika? Na upo katika hali hiyo. Ni kipi kimetokea? Unaonekana ni mtu mwenye mashaka makubwa sana. Ni kweli kipe, si kwa leo, sipo sawa kabisa. Kwani muuaji ameshafanya tena mauaji yake? Hata mimi na zote tulipokwenda ili kumuokoa, atukuta mwili. Zaidi tulichokikuta ni damu. Inamaanisha muuaji amefanya tena mauaji? Ni kweli kipe, na hiyo ndio inipa mimi wasiwasi. Kwani muuaji ameongeza nguvu na sio yule muuaji wa mwanzo. Pia unatakiwa uwe makini na usizurue sana, kwani muuaji bado yupo kwenye mawindo yake. Sawa Kimbo, nimekuelewa. Lakini kwani mnashindwa kumzuia muuaji au kumgundua muuaji wewe na zote? Tunaweza, lakini nguvu zetu ni ndogo sana. Kwani muuaji anatumia akili nyingi sana na uwezo mkubwa. Ila unajua nini cha kufanya? Unachotakiwa kuwa makini kuanzia sasa. Hii ni sehemu ambayo anaishi babu Kipe. Sasa inatakiwa nipaze sauti yangu ili niweze kumuita. Ili niongee naye. Babu Kipe. Babu Kipe. Babu Kipe. Sauti yangu imekuwa kubwa sana. Lakini hakuna kilichoambulia. Inaonesha kuwa hamna dalili yoyote kuwepo mtu maeneo haya. Itakuwa babu Kipe ameenda wapi kwa wakati huu? Kwa nini hayupo nyumbani? Sijaweza kumkuta kwa sasa, lakini inatakiwa niondoke na nitarudi hapa kwa muda mwingine nihakikishe mpaka niweze kumkuta babu Kipe. Kumbe mtabiri safari yake ilikuwa inaelekea huko babu Kipe. Atakuwa na ajenda gani huyo mtabiri kwa babu Kipe? Inaonekana hapa kutakuwa kuna siri nzito inayoendelea kwa mtabiri. Sasa nahakikisha paka nijue ni nini kinachoendelea. Sasa mimi ndio kitego, mtaalamu wa kutega mitego. Tena
Sasa nimehakiki baada ya muda mrefu kujiuliza maswali na kukosa majibu na kubaki na hisi, na leo nimejionea kwa macho yangu kumbe huyu mama ndio muuaji mwenyewe. Ina maana anafanya mauaji kama alivyokuwa anafanya mauaji baba yake ambaye ni chifu wa himaya ya Zonge, na aliamua kunisingizia mimi na kuonekana mimi ndio nilokuwa nafanya mauaji yale. Hivyo basi kuanzia leo huyu mama ni adui yangu, na nimeshajua juu ya mpango wako. Hapana, usinizuru. Mimi ni Mana. Kumbe ni wewe. Ulinipa wasiwasi mkubwa mpaka nikapelekea kuhisi labda anaweza akawa ni muuaji na ameweka windo lake kwa ajili ya kufanikisha mauaji yake. Usijali, ni mimi. Pia niko katika mawindo yangu tu ya kuwinda wanyama. Na imekuwa bahati sana kukutana na wewe. Ni kweli. Ni muda mrefu sana hatukuweza kuonana tena. Na sidhani kama kweli ulikuwa ndani ya hii maya. Maana katika mizunguko yangu yote sikuweza kutia machoni tena. Ni kweli, nilitoka kidogo kwa sababu babangu alikuwa ni mgonjwa. Na ndio maana nilirudi katika imaya yetu. Ila kwa sasa anaendelea vizuri. Na nimeamua kurudi katika imaya ya Zonge. Sawa. Na hapo mwanzo nilivyokuwa nakuona nikaona kuchukulia ni mtu wa kawaida tu. Na wala sikufikiria kama utakuwa na uwezo wote wa nguvu ya kiuchawi. Na huu uwezo wa kujibadili na kuwa chui umeupata wapi? Maana huu ni uwezo mkubwa sana. Na sio uwezo wa kawaida tu. Kumbe unaonekana na nguvu kubwa sana. Huu chawi alikuwa nao bibi yangu. Kabla hajafariki tu akanirithisha mimi. Sawa Mana. Basi tutaonana kwa wakati mwingine. Kitego, ulikuwa wapi muda wote? Maana muda mrefu haukuwa Lindo. Na tangu nimefika hapa sijakuona. Na nimekutafuta kila pande. Mama, nilitoka kidogo. Na nimeenda kwa mizuko yangu ya kawaida. Huko kwenye himaya. Kwani nilijisi mpweke sana baada ya kuwa peke yangu mimi hapa nyumbani. Hata hivyo, hapa kulikuwa salama tu. Kwa hiyo, sikuwa nabudi mimi kutoka na kwenda kuangaza angaza macho kidogo. Maana sijamka hata naombea. Yaani nimeenda kidogo kwenye maya kutafuta kifungua kinywa kwa sababu nilikuwa nina njaa sana. Si unajua tena mimi siwezi kuishi bila ombea mama. Alafu mbona leo nakuona tofauti kidogo? Maana nakuona ni mtu mwenye furaha kubwa na sijakuzoea ukiwa kwenye hali hiyo. Ni kweli Kitego. Siku ya leo
Nina furaha sana. Yaani ni kama siku yangu ya kuzaliwa. Kingine, nimepata taarifa kuwa Mana yuko njiani anakuja. Nafikiri mpaka muda huu atakuwa anakaribia kufika. Na vipi kuhusu Chifu Imani Nzala ambaye nimebaki na Mana? Anaendeleaje kwa sasa? Babake na Mana anaendelea vizuri sasa hivi. Na ndio maana Mana anarudi kwa ajili ya kuendeleza mapumziko yake. Kwani hakupenda kabisa kurudi kule kwao. Lakini kutokana na taarifa za ugonjwa wa babake ilibidi tu arudi. Sawa mama. Nimekuelewa. Alafu kunaombea nataka nikupatie uni maalum kwa ajili yako. Umbea gani huo Kitego? Maana wewe naye hauishiwi kwa umbea. Ayanipe tena umbea. Unajua karibu mpendwa, mtoto wa Chifu wa Imani Nzala. Naona umerudi tena sasa. Lakini mbona mwanzo ulivyoondoka haukuniaga? Na sikuwa na taarifa zozote zile zaidi ya mama kunipa taarifa kuwa umeondoka. Ila ukiachana nayo, na vipi kuhusu baba yako? Anaendeleaje kwa sasa? Ni kweli Kitego. Nililetoa taarifa kuwa babangu anaumwa. Na ndio maana nikaondoka bila hata kukuaga. Ila kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Pia mimi sio mkaaji sana katika imani yenu. Muda wote naweza kurudi nyumbani kwetu. Sawa. Na usitake kuniambia kuwa safari hii kuja na zawadi tena. Usijali. Zaadi zipo nyingi tu na nitakupatia kwa wakati. Sawa. Kitego. Wakati tulikuwa tunaongea pale kabla Mana kufika, kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia. Lakini ulisita. Baada ya Mana kufika, ni kitu gani hiko ulikuwa unataka kuniambia? Naomba uniambie. Mama, nilimwona mtabiri akiwa katika hali ambayo sio ya kawaida kabisa. Na alikuwa ni mtu wa wasiwasi kubwa sana. Na sio mara ya kwanza kumuona, ni mara pili sasa. Na hata kuna siku nilipishana naye njiani akiwa anakimbia. Na nilipojaribu kumuita, hakuweza kuitikia. Na sijui alikuwa akimbilia nini. Ila mama, mimi na wasiwasi na huyu mtabiri. Kwa sababu naona kabisa kuna kitu anakijua. Na kama akiwa akijui kitu, basi anashirikiana na yule muuaji. Au yeye ndo atakuwa muuaji. Maana simuelewi kabisa. Oh. Nashukuru kwa taarifa. Lakini unatakiwa endelee kumfuatilia. Maana inaonekana kuna kitu anakijua. Endelea kumpeleleza mpaka tupate ushahidi. Kwangu limeisha hilo. Na usiwe na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Imara, mjomba yangu Kijiti, najua unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hilo vazi. Nikwambie ukweli tu, hilo ni vazi sahihi kwa wakati huu, kwa kutimiza yale yote ambayo tunayahitaji. Sawa mjomba. Pia nahitaji kuongea na wewe.
ili nipime uwezo wa hilo vazi. Kijiti, nahitaji umfuatilie Babu Kipe kwa mara nyingine tena, bila hofu, bila shaka, kwa sababu sasa hivi uko vizuri sana. Angalizo, pindi utakapokuwa unamfuatilia katika jambo hili, usimwambie mtu wa aina yoyote, na siri hii ibaki mimi na wewe, mjomba wangu. Sawa mjomba, nimekuelewa. Hilo swala nalifanya kama unavyotaka, na sitoharibu kama mwanzo, maana hapo mwanzo sikuelewa chochote. Vizuri sana mjomba. Ombi, nahitaji uwe mwangalifu sana kuhusiana na jambo hili, lakini nikuambia kitu kimoja, mimi nimemfuatilia sana Babu Kipe mpaka kufika nyumbani ambapo anaishi, lakini kuna mtu nyuma yangu ananifuatilia. Sasa nakuambia wewe, ama nakupatia wewe madaraka haya kwa sababu mimi kuna mtu yuko nyuma yangu ananifuatilia. Natumia njia hii kuwa rahisi kwa upande wako. Najua hakuna mtu yoyote ambaye atajua chochote kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Usijali mjomba, jua kazi yako. Na nashukuru sana kwa zawadi unayonipa. Kwa mawazo unaongea, naweza kufanya kazi yako kikamilifu na sitoharibu kabisa. Unakumbuka kuwa nilikuahidi kwamba nahitaji kukutanisha wewe na babu yako. Na wakati huu mimi ndo naona sahihi wa mimi na wewe kuongozana mpaka kwa babu yako ili ukapaone anapoishi kama utojali. Kitego, unachokizungumza ni kweli au unanitania? Ni ukweli Kipe. Na nimeamua leo nikakutanisha wewe na babu yako. Maana muda mrefu sana unasema kuwa huna babu na hujawahi kumsikia babu yako. Na imani ukishakutana naye utajua vitu vingi sana kuhusu bibi yako na wazazi wako kwa ujumla. Sawa Kitego, nimekuelewa. Na tunaweza tukaenda. Babu Kipe, kwa sasa sina haja tena ya kuendelea kubaki ndani ya himaya au kubaki hapa. Mama aliniita na kunipatia kazi, ila mwisho wa siku
yeye ndo muuaji mwenyewe. Alikuwa na maana gani kuniita mimi ili nimfanyie uchunguzi na kubaini nani ni muuaji? Ina maana itakuwa ana mpango gani? Au anataka kunisingizia kama alivyonisingizia marehemu babake kuwa mimi ni muuaji? Nimeshastuka. Ina maana mama anachezea akili yangu. Sasa haina budi, inabidi niondoke ndani ya hii maya na nirudi kule nilipokuwa nakaa. Mahali ambapo anapoishi babu yako. Na naimani siku ya leo utafurahi sana, kwa maana utapata majibu yote ya yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza. Ngoja kwanza nimuite ili atoke upate kumuona. Babu Kipe. Babu Kipe. Babu Kipe. Kitego. Mbona kunaonesha hakuna dalili ya kuwepo na mtu hapa? Ni hapa kweli? Ndio hapa hapa. Ila mimi ninavyohisi atakuwa ametoka au yupo ndani amepumzika. Ngoja nikamwangalie. Nisubiri. Babu yako umu ndani hayupo, na mimi ninavyohisi atakuwa ametoka na kuelekea katika mizungu yake ya kawaida. Kitego, unafanya nini hapa? Mama Kipe aliniambia kuwa anahitaji kumuona babu yake, na mimi sikuwa na budi kumpeleka hapa nyumbani kwake ili amuone, kwa maana alikuwa na hamu sana ya kumuona. Kipe. Una kama dalili yote ya kuishi mtu. Ni maana hapa babu Kipe yupo. Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Au ni mpelelezi? Mimi sio mpelelezi. Amekuagiza nini mtabiri kwa babu Kipe? Mtabiri ameniagiza. Kuna maneno nje kumwambia babu Kipe. Babu Kipe hapa hayupo. Sasa napata majibu. Ina maana babu Kipe na mtabiri jambo lao litakuwa ni moja. Au hawa ndio watakuwa wanakwamisha mambo yangu nisiweze kufanikisha.
Sasa nishagundua kitu. Na inabidi nikifanyie kazi. Mtabiri. Nilikuwa nakupunyua tu. Sasa nitakufanyia kazi. Sawa. Kwa sasa nimefanikiwa kumkimbia mama. Ila kuna kitu bado sijakikamilisha. Nadhani kwa sasa mjukuu wangu Kipe atakuwa na maswali mengi sana kujiuliza kuhusiana na mimi. Inabidi nifanye kila njia ili mimi nikutane na mjukuu wangu Kipe na nimueleze yote kuhusiana na bibi yake pamoja na familia yake. Kijiti mjomba wangu. Nadhani umefanikiwa kujua ukweli wote kuhusiana na babu Kipe. Hebu niambie. Ni kweli mjomba. Nilifika hadi sehemu husika. Lakini hapa ndipo apoishi babu Kipe. Una dalili yote ya kuishi mtu. Ni maana hapa babu Kipe yupo. Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Au ni mpelelezi? Mimi sio mpelelezi. Amekuagiza nini mtabiri kwa babu Kipe? Mtabiri ameniagiza. Kuna maneno nje kumwambia babu Kipe. Babu Kipe hapa hayupo. Na hayo ndio yalotokea. Kijiti. Pole sana kwa hilo. Lakini nikuondoe hofu na shaka. Inatakiwa kwa wakati huu uendelee kumtafuta babu Kipe ndani ya imaa na nje ya imaa ili kujua tunaweza kupataje yale tunayohitaji. Sawa mjomba? Sawa mjomba. Mimi nikuelewa. Mimi naenda ndani.
Mama, nini tatizo? Mbona umekuwa mnyonge ghafla? Hapana mama. Kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Na yananiumiza sana kichwa. Ni mambo gani hayo? Yanayokuumiza kichwa mpaka unakuwa kwenye hali hiyo? Kuna kazi nilimpatia Babu Kipe. Lakini mpaka sasa hakuweza kuifanya. Na nilijaribu kwenda sehemu nilipompa hifadhi, sikuweza kumkuta. Nafikiri atakuwa ameshaondoka katika hii maya. Na kazi yangu hakuweza kuifanikisha. Sasa nashindwa kuelewa. Ameondoka kwa sababu ameshindwa kufanya kazi yangu au la? Maana hakunipatia majibu ya kutosha. Basi utakiwi kuwa hivyo. Inabidi umtafute na umuulize ni kwa nini kaondoka. Maana huwezi kujua, hata yeye pia ni binadamu. Anaweza akawa amepata matatizo. Ndio maana ameondoka. Kwa hiyo utakiwi kuwa hivyo rafiki yangu kipenzi. Sawa mana. Nashukuru kwa ushauri. Na umenishauri jambo zuri sana. Kweli wewe ni binti jasiri na mwenye akili. Kitego, kuna kitu mimi sikielewi kabisa. Kipe, ni kitu gani hicho ambacho wewe ukielewi? Yule mama alijuaje kama sisi tunaenda pale? Au wewe unawasiliana naye? Hapana Kipe. Mimi hata siwasiliani naye. Ila hilo swali ambalo najiuliza wewe, hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Huyu mama amejuaje kama sisi tupo pale? Na sio kwa muda ule. Ni muda mchache sana katukuta pale. Mimi nahisi hapa kuna kitu. Na hali hii inazidi kunichanganya akili yangu. Yaani sielewi. Pia mimi naona unanidanganya tu. Kwa sababu kila siku unaniambia kuhusu babu yangu. Na kwa hili nashindwa kukuamini kabisa kitego. Wewe niamini tu. Na kama nilivyokuambia hapo awali, kwa babu yako yupo ndani ya himaya na anaishi. Ila unachopaswa kufanya kwa sasa ni kuendelea kuvuta subira. Ipo siku utamwona babu yako na utajua kila kitu kinachoendelea kati ya bibi yako, babu yako pamoja na wazazi wako. Ila kwa muda huu mimi naona bora niende katika lindo. Kwa maana mama hali niliyomuona nayo hayuko sawa kabisa. Kweli Kipe. Tutaonana siku nyingine. Kipe, ulikuwa wapi? Maana ni muda sana tangia uondoke. Unitia wasiwasi. Na nilijua umekamatwa na muuaji. Kimbo, kuna kitu nataka unisaidie. Naomba umfuatilie kitego kila anapoenda. Kwani kitego kufanya nini? Kimbo, kuna kitu nataka kukijua kutoka kwake. Hivyo basi, unapozidi kuongea unapoteza muda. Sawa Kipe, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi hiyo.
Kitego, naona umekosa kazi ya kufanya sasa. Mpaka unaacha Lindo, unaenda kufanya mambo yasiyo kuhusu. Wewe na Kipe, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Na kwa babu Kipe ulifuata nini? Mama, kulivyokucha asubuhi, nilikuwa nina njaa sana. Kwa maana sikuwa naombea wote ule, hata kufungulia kinywa. Kwa hiyo sikuwa na jinsi kupita pita kwenye himaya ili nipate japo ombea hata kidogo. Ila Mungu akajalia. Nimekutana na Kipe. Na Kipe ameniambia kuwa anahitaji kumuona babu yake. Na mimi ndiye ninayepajua pale kwa babu Kipe. Kwa hiyo sikuwa na jinsi kumpeleka. Ila hakuna mpango wote ule unaoendelea kati ya mimi na Kipe. Kitego, ukiendelea na hiyo tabia yako, tutakuja kugombana. Sisi tumeelewana? Sawa, nimekuelewa mama. Kimbo, taarifa. Maana ni muda mrefu sana. Naona kimya kimezidi. Hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kwenye himaya? Hapana. Hakuna chochote kile. Ila ninachofahamu kuwa babu Kipe amesharudi katika makazi yake ya zamani. Ila na huyu muuaji anaonekana yupo kimya sana. Mimi ninavyohisi huyu muuaji kuna mauaji anayeandaa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, napaswa kuwa makini. Ni kweli unachokisema. Maana hata wahenga walisema kuwa kimya kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo huyu mauaji atakuwa anajipanga kuanzia sasa na kwa ajili ya mashambulizi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho na kutegesha masikio yetu kila pande. Na kuhusu babu Kipe, kwa nini amerudi katika makazi yake ya zamani? Ina maana hatakuwa amemaliza kazi iliyompeleka kwa mama, au atakuwa ameshindwana? Basi kuanzia sasa, Kimbo, inabidi ulifuatilie hilo kuhusiana na babu Kipe na mambo yoyote ambayo yanaendelea katika hiyo himaya. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tego, umeshafahamu babu Kipe alipo au hujapata taarifa zozote? Mimi ninavyohisi babu Kipe atakuwa ameshaondoka tayari na kuelekea katika makazi yake ya zamani. Kwa maana pale kwake hayupo. Na inavyoonekana ndani ya himaya ya Zonge hayupo kabisa. Atakuwa ameshaondoka. Inamaanisha babu Kipe amerudi kwenye makazi yake ya mwanzo? Ndiyo Kipe. Alafu mama ameshanikataza kuhusu mimi kuzurazura ovyo ndani ya himaya na hata kuja hapa kwenu. Na nilivyokuja hapa kwenu, nimekuja kisirisiri sana bila yeye kutambua. Na akija kujua itakuwa hatari juu yangu. Na unachopaswa kukifanya sasa hivi Kipe ni kuongeza umakini. Kwa maana kuna mambo mimi sielewi ndani ya himaya yanaendelea. Kwa hiyo ongeza umakini. Na umakini wako uwe mkubwa sana. Usije kaingia matatizoni bure. Lakini inabidi uendelee kufanya uchunguzi ili tujue kama babu amerudi ndani ya himaya au bado. Kuhusu jambo hilo, nakuomba ondoa wasiwasi kabisa. Niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya. Na nitajua kila kitu kinachoendelea kati ya babu Kipe. Kuwa anaishi wapi, na kama kashaenda kwenye makazi yake ya zamani, atakuwa ameenda kufanya nini. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo. Limeisha. Sawa Kitego. Acha mimi niende. Tutaonana baadaye.
Kumbe mama, nilistushwa sana. Nikajua wenda angekuwa ni muuaji. Kumbe ni wewe. Zonge. Imara. Lakini mama, mbona uko peke yako? Na haupo na yule mlinzi wako. Hauoni kama itakuwa ni hatari kwa upande wako? Maana kuna mauaji ambayo yanaendelea kila siku katika hii maya yako. Sasa, sizani kama utakuwa na usalama huko endapo. Usijali. Mimi nipo salama. Na hata uko niendapo, nitakuwa salama. Alafu, nilikuwa nawatafuta sana. Mlikuwa wapi siku zote? Maana nilipata taarifa tu mmeingia katika imaya yangu. Ni kweli mama. Ila kutokana na majukumu yaliyotukuta, ndio tukashindwa hata kuja kuongea na wewe. Mtoto wa chifu imaya Zonge. Basi na hapa mwaliko kwa ajili ya chakula cha jioni nje nyumbani kwangu. Maana nilipata taarifa kuwa nyinyi ni watu wazuri na mnasaidia na imaya wangu. Hivyo basi karibuni sana. Sawa mama. Tutakuja. Kipe, niliweza kuchunguza kitego, lakini sikufanikisha kuona kitu chochote kile juu yake. Na niligundua kitu, kuwa kitego ni mtu mzuri tu, wala hana shida. Na pale mlipokwenda, ni mali sahihi na sehemu salama tu. Sawa Kimbo, nimekuelewa. Maana nilikuwa simuelewi kitego. Nilihisi ananifanyia mchezo, ila ninase kwenye mchezo. Lakini kama umenihakikishia usalama kwa kitego si mtu mbaya, sawa, hakuna shida. Usijali Kipe. Mimi nipo kwa ajili yako. Na nitahakikisha utakuwa salama. Babu Kipe, nashindwa kukuelewa juu ya makubaliano yetu. Kwa nini mama? Mpaka sasa hakuweza kufanikisha kazi niliyokupa. Na cha kushangaza, umeondoka katika imaya bila hata kuniambia. Hayo ni makubaliano yetu tulikubaliana mimi na wewe? Hapana mama. Niliondoka kutokana nilishindwa kupata uhuru wa kufanya kazi. Lakini akijaribika kitu, hata nikaendelea kuishi huku, nitaifanya kazi yako. Hivyo usijali. Babu Kipe, kuna jambo unalijua lakini unanificha. Ni jambo gani hilo? Kuhusiana na mtabiri. Inaonekana mtabiri ana mpango na wewe. Lakini nakupa nafasi ya mwisho. Kimbo, niliweza kukutana na mama. Ila, kuna kitu kinashangaza kidogo. Nilishangaa kumuona mama akiwa yuko peke yake.
na hata nilipomuuliza kwa nini uko peke yako na hauko na mlinzi wako, alinijibu kwamba atakuwa salama. Sasa hicho kitu kinanishangaza sana. Kwa nini yuko peke yake na ile sehemu ni hatari? Na nilipojaribu kumuuliza, aliniambia kwamba atakuwa yuko salama tu. Na chengine alichosema kuwa alikuwa anatutafuta. Lakini nilimwambia ukweli wote kuwa kutokana majukumu ya kikazi ndio maana tulishindwa kwenda kukutana na yeye. Alafu ametupatia mwaliko. Amesema jioni twende kwake kwa ajili ya mwaliko wa chakula cha jioni. Sawa zote. Nishakuelewa. Basi tujiandae. Itakapofika jioni inabidi tuasili kwa mama kwa ajili ya chakula. Zonge. Imara. Njomba, taarifa. Nimeweza kujua wapi babu kipe anapoishi. Njomba, kwa sasa babu kipe hapa yupo katika imaya. Yupo katika makazi yake yale ya zamani. Namaanisha msituni. Kijiti mjombangu, nimesha kuelewa. Nashukuru sana kwa taarifa. Unaweza ukaendelea na shughuli zingine. Asante mjomba. Babu kipe. Mbona nashindwa kuelewa? Kwa nini babu kipe ameondoka? Na vipi kuhusiana babu kipe na mama? Aliyakuwa alionekana kuwa wana mipango mingi sana na babu kipe. Ina maana mama na mbona sielewi? Sasa hapa inatakiwa nimtafute babu kipe ama niende alikokuepo ili niweze kujua mipango yao zidi ya mama. Hii ndio itakuwa njia rahisi na njia pekee iliyobaki kugundua chochote kinachoendelea kwa mama. Safi sana mjomba wangu Kijiti. Karibuni sana. Na nashukuru kwa kuitikia wito. Usijali mama. Kwani ni wajibu wetu kuitikia wito wako. Mtoto wa Chifu Emma Zonge. Baada ya kupata sifa zenu kuwa mnasaidia wana imaya wangu, niliwatafuta sana lakini sikuweza kuwapata. Pia nimewaandalia zawadi hii kidogo kama pongezi juu ya kuwasaidia wana imaya wangu. Asante sana mama. Pia kutoa msaada katika hii maya ni wajibu wetu. Kwani hatuwezi tukaona wanaimara wanateseka na sisi tupo waokozi. Kwa yote tumefanya kwa ajili ya mapenzi yetu. Tuko pamoja mama. Karibuni sana.
Nashukuru sana kuweza kukukuta wakati sahihi hapa. Lakini nishukuru tena kwa kuweza kuniokoa maisha yangu tangu siku ile. Nilikuwa nakutafuta sana ndani ya imaya na nje ya imaya, lakini sikuweza kukuona. Na nilipojaribu kuutoa mguu wangu ili niweze kufika sehemu ulipo, muuaji alikuwa ananifuatilia sana. Lakini watu sahihi wenye uwezo binafsi ndio walikuwa wananiokoa kila siku. Sasa najiuliza, huyu muuaji ni nani na kwa nini ananifuatilia? Kwani itakuwa ananijua vizuri sana mimi? Mtabiri, siri ya mtungi aijuae ni kata, na kama nilivyokuambia hapo awali kuhusiana na muuaji tunaishi naye ndani ya ile imaya. Babu Kipe, una uhakika juu ya hilo unalozungumza kuwa muuaji ni mama? Aliyakuwa mama anawapenda sana wanaimaya. Mama ni mtu ambaye ndo mkuu wa imaya ile. We Babu Kipe, wewe uogopi? Kila kitu utajua kwa wakati sahihi, ila kuhusiana na mauaji, anayefanya mauaji ndani ya ile imaya sio mwingine, ni mama. Sasa hapo umenipa maono ndani ya kiza kinene juu ya mawazo yangu. Kuna siku mama aliniita akaniambia niweze kuangalia juu ya utabiri wangu imaya mzima, ila nikagundua kuwa anayefanya mauaji yuko pale pale ndani ya utabiri wangu. Na pale nilikaa na watu wawili, Kitego na mama. Asante sana jicho la asili. Nimeweza kupuuzia kitu ambacho ni kikubwa sana ndani ya maisha yangu. Niligundua mapema. Sababu Kipe, mimi nimekuelewa, ila inakupaswa uwe makini hata huko uendapo, njiani, nyumbani kwako unapoishi, kwa maana muuaji kwa sasa ana hasira na kuna mambo yake hajatimiza. Kuna kafara za damu, inabidi muuaji kila baada ya muda amwage damu. Na ndo maana muuaji anakufuatilia sana. Damu yako ndo inahitajika kwa sasa. Yaani anitoe kafara mimi mama? Kweli wahenga walisema na maneno yao watazidi kudumu vizazi na vizazi, huwa kikulacho kinguoni mwako. Mama, mimi ni mkono wake wa kushoto zidi ya Kitego, leo anahitaji damu yangu? Sababu Kipe, ni kuahidi nitajilinda sana tangu hapa mguu wangu unaponyanyuka kutoka hapa kwako mpaka pale nitakapofika nyumbani kwangu, na maisha yangu yote mimi na mjomba wangu Kijiti. Nimekuelewa sana Babu Kipe. Ha ha ha.
Mjomba Kijiti, nadhani utajiuliza ujioni wa ghafla sana kwa ajili yako. Kwa wakati huu kila muda upo kazini ili kutekeleza majukumu yote nilokuagiza. Sawa mjomba? Sawa mjomba, nitafanya kama unavyoniagiza. Ila mjomba, una kama leo una furaha sana. Kuna jambo gani? Mama, mama, mama. Oh mama. Amenipa uzia mama. Mjomba. Dada yangu ambayo ni mama yako ameniambia kuwa nikulee katika malezi yaliyokuwa bora, hususan kupitia mkoba huu wa utabiri. Mjomba, umenifurahisha sana leo kwa kuwahi kufika eneo husika. Sasa basi, naomba ukaniitie kitego haraka sana iwezekanavyo. Sawa, nimekuelewa. Babu Kipe, nilipata taarifa zako. Ulikuwa tutafuta na unahitaji kuongea na sisi. Tumeitika wito wako na tupo tayari kukusikiliza. Karibuni. Karibuni sana vijana wangu. Ni kweli nilikuwa natafuta kwa muda mrefu na nilishindwa kujua nitaona wapi. Ila kwa sasa nashukuru kwa kuwa umetikia wito wangu na kufika hapa ndani ya muda na wakati sahihi. Sawa Babu Kipe, lakini wewe unazunguka tu. Hem, twende katika mada juu ya wito uliotuitia sisi hapa. Ndani ya maisha ya kibinadamu tunaishi kwa kujifunza, na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, na ukiona tembo ameziba masikio ujue hataki usumbufu. Hivyo basi nimewaita hapa, kuna jambo nilikuwa nahitaji niwaeleze. Ni jambo kubwa na dhito. Tulikuwa tukikaa na kujiuliza kuwa muuaji ni nani, lakini nimekuja kugundua muuaji ni mama. Babu Kipe, inawezekana vipi mtoto wa chifu wa Imaya Zonge kuwa muuaji wakati yeye ndo anaongoza Imaya na yeye ndo anaongoza wana Imaya wake? Sasa mbona unachokiongea kama anashindwa kukuelewa? Ina maana mama ndio muuaji anayefanya mauaji yote yanayoendelea katika hii Imaya? Utalijua hilo na utafahamu vizuri tu kutokana muda na wakati umeshafika. Basi wewe inabidi kwa sasa uongozane na mimi. Sawa, tunaweza tukaongozana wote.
Tabiri, kitendo ulichokifanya kumuondoa mpo wako yeye hapa, inaonekana kuwa kuna siri nzito unahitaji kunipa. Na kama ikiwa hivyo, naomba tukaongelee pembeni kidogo. Kwa maana mama amenikataza kuzunguka zunguka ovyo ndani ya imaya na hata kuja hapa kwako. Kwa hiyo twende chemba, itakuwa vizuri zaidi. Kitego, kila nikikuangalia na kuona mtu sahihi sana ndani ya hii maya. Kijana mpambanaji, kijana shupavu, kijana ambayo ana mengi sana ya kuweza kuyafanya ndani ya hii maya. Lakini roho yako iko tofauti sana na wewe jinsi ulivyo. Mtabiri, mbona kijana shupavu, kijana mahiri hivi? Sikuelewi unachokiongea. Unaweza kuniambia kwa unamaanisha nini? Kweli uyaelewi maneno yangu, lakini mpaka uko hapa, basi ni wakati sahihi wa kuelewa kile ninachokizungumza. Kitego, unawezaje kuishi na muuaji aliyakuwa baada ya kuwaua watu wote, utakayefuata ni wewe? Unawezaje kusema kuwa naishi na muuaji hali ya kuwa naishi naye ni mtu mzuri tu, na anawapenda wanaimaya wake, anawasaidia pia, anawajali? Na mama, mimi siwezi kuamini kuwa ndo muuaji, kwa maana ana shida yoyote ile. Macho yako na fikira zako zinaona, lakini haziwezi kuona katika kiza kinene. Kitego, upo katika kiza kinene sana. Ni ngumu sana kutambua. Picha ya ng'ombe ni neti kwa haraka, lakini muuaji ni mama ambayo uko naye wewe karibu na siku zote unaishi naye. Sasa una mamlaka na majukumu ya kufanya hivyo, lakini tambua kuwa muuaji uko naye. Kitego, Kitego, nadhani leo nimekuambia umbea sahihi, kwa sababu wewe ni mbea, mimi nimekuambia umbea uliokuwa miongoni mwako. Kimbo, usitake kuniambia kuwa kwa muda huu haupo na Kipe. Ni kweli Kitego, sikuweza kuwa na Kipe. Nikupo mimi zote pamoja na babu Kipe, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu muuaji. Ina maana nimeshaanza kumtambua mtu ambaye anafanya muuaji ndani ya himaya ya Zonge ni nani. Ndiyo Kitego, tumeweza kumbaini na kugundua anayefanya muuaji katika himaya ya Zonge ni mama. Hapo sasa nimeanza kuhakikisha, lakini hapo mwanzo sikuweza kuhakikisha maneno ya mtabiri. Kitego, hakuna haja kupoteza muda, twende tukamtafute Kipe. Sawa, nimekuelewa. Haraka iwezekanavyo, twende tukamtafute Kipe.
Kwa kuwa unataka kujua, basi nitakujuza. Lakini leo, hauwezi kupona kabisa. Lazima niitoe roho yako. Na tena, leo tuko wawili tu huku. Hakuna msaada wote unaotegemea. Kipe, ulikuwa unajifanya una nguvu sana. Sasa leo, nitazichukua nguvu zako. Leo, utakuwa kafara yangu. Nataka nitimize kafara yangu ya mwisho, ambayo aliyoshindwa baba yangu. Mimi leo ndio nitakayoiweza, mtoto wa chifu wa himaya ya Nzonge. Mama, ina maana siku zote mauaji yanayotokea kwenye himaya wewe ndio unayafanya? Kwa nini unaua watu wako? Watu ambao hawana hatia, wamekukosea nini? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni kama kifaranga na mimi ni jogoo. Na kudonoa donoa tu sasa hivi. Sasa leo, ngoja ni kuonyeshe. Kuna sauti nimesikia. Kuna sauti nimeisikia. Na hii sauti ni sauti ya msichana. Atakuwa kipeo. Ni kweli? Sio kusikia. Mimi nimeona tukio zima. Na inavisi paka sasa kipa atakuwa kwenye matatizo. Kimbo, mimi ninachokuomba, endelea kubaki na Kipe, maana kwa sasa hali yake ni mbaya sana. Na mimi acha niende kwenye lindo, kwa maana sijui kinachoendelea chochote kile. Paka sasa ima ipo hatarini. Ngoja niende nikaangalie usalama kwanza. Mjukuu wangu huyu Kipe. Amepatwa na nini? Tulimkuta porini. Anavyoonekana, alivamiwa na muuaji. Na huyu muuaji alizamilia kumuua kabisa. Na kwa sasa kama unavyomuona, hali yake haipo sawa kabisa. Na kuanzia sasa hivi, huyu muuaji tumwekee mitego kila pande ya himaya. Babu Kipe, tunaweza tukaenda. Thank you.
Babu Kipe, hatimaye tumemaliza.